Hello, karibu kusikiliza video fupi itakayo kupatia maelezo ya namna rahisi ya kujikomua kiuchumi. Kama ungependa kujiongezea kipato kikubwa bila kuathiri shughuli zako zingine na una uwezo kutenga angalau lisali moja kwa siku, basi ujumbe huu unakuhusu. Ikiwa mambo hayaendi kama unavyotaka yawe, ikiwa haufurahii kipato chako au kazi yako, ikiwa umeandamwa na madeni au changamoto ya kipato cha kuendesha maisha yako, unahitaji kuwa na hasira, halafu unahitaji kufanya jambo moja litakalo badili kila kitu. Huu ndio ukweli. Huwezi kutumaini tu na kuombea mambo yabadilike. Lazima uchukue hatua ya kuyabadilisha. Ikiwa unataka kupata kipato zaidi, uendeshe maisha yako vizuri. Haya ni maisha yako. Na ikiwa unataka mambo yabadilike, lazima ubadilike. Kuna jambo umekuwa ukilifanya kwa muda mrefu sana bila kulipwa, lakini ukiamua kulifanyia kazi, linaweza kukuingizia pesa nyingi sana mpaka ukashangaa. Ni mara ngapi umekuwa ukipendekeza na kushauri watu kutumia vitu unavyopenda? Hebu niambie, yule mtu uliyemshirikisha baada ya kukitumia, naye alishirikisha wengine wangapi? Na hao walioshirikishwa, walishirikisha wengine wangapi? Hivi unajua ni mtandao wa wateja wangapi umetengeneza wanaotumia kile kitu? Bila shaka ni wengi sana. Je, ulishawahi kulipwa kwa kuhusika kutengeneza mtandao wa wateja wote hao? Hata asante sidhani kama ulipewa. Je, unajua angetumia kiasi gani cha pesa kufanya matangazo ili tu kupata mtandao wote huo kwa wateja uliomtengenezea? Na kuhakikishia ni pesa nyingi sana wangelipa. Je, kama wangeamua kukulipa wewe na mtu mwingine yeyote kuwatangazia bidhaa zao na kuwashirikisha tu watu wengine, kuzitumia kiasi gani ungeingiza kila mwezi? Bila shaka ni pesa nyingi. Leo nimeona nitumie nafasi hii tufahamishane na nikuoneshe jinsi unavyoweza kuingiza pesa kwa kuwashirikisha watu tu kutumia vitu unavyovipenda. Kitu kizuri zaidi, ujuzi huu wa kupendekeza na kushirikisha watu wengine kutumia vitu tunavyovipenda ni ujuzi wa asili ambao kila mtu amezaliwa nao na mara nyingi tumekuwa tukifanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Utasikiaje kutengeneza pesa kwa kutumia mdomo wako tu kufanya kitu unachokipenda kwa kuwasaidia marafiki na majirani zako kuboresha afya zao? Kampuni ya BF Suma yenye makao makuu nchini Marekani na kwa Tanzania ina ofisi katika jiji la Dar es Salaam na kwenye baadhi ya mikoa mingine kama Arusha, Dodoma, Morogoro, Mwanza, Mbeya, Bukoba, Njombe, Zanzibar, Shinyanga na Iringa. BF Suma imejikita kwenye kufanya utafiti na uzalishaji wa bidhaa za kipekee zenye ubora mkubwa wa kutumia teknolojia ya hali ya juu. Kutokana na ubora wa bidhaa zake, zimeweza kuthibitishwa na taasisi mbalimbali duniani zinazothibitisha ubora wa bidhaa, ikiwemo taasisi ya Kiislamu ya Washington halali na mamlaka ya udhibiti ubora iliyoko nchini Marekani, GMP. BF Suma inatengeneza bidhaa bora na za kipekee zaidi ya 50, zikiwemo bidhaa lishe zinazoboresha mifupa na maungio, zinazoshauriwa na wataalamu wengi wa mifupa na maungio kutumiwa na watu mbalimbali kwenye changamoto ya mifupa. Bidhaa lishe zinazoboresha kinga za mwili, zinazoshauriwa kutumika kwa watu wenye changamoto ya kinga ya mwili kama wenye VVU na saratani. Bidhaa nzuri za uzazi, zinazosaidia changamoto mbalimbali za uzazi na zinazoshauriwa kutumiwa kwa wanawake na wanaume wenye matatizo ya uzazi. Bidhaa zinazoboresha mmeng'enyo wa chakula, zinazoshauriwa kutumiwa na wenye changamoto ya gesi tumboni, vidonda vya tumbo, kuhara, kuvimbiwa na bawasiri mgoro. Bidhaa zinazosaidia kuboresha mzunguko wa damu, zinazoshauriwa kutumiwa na watu mbalimbali hususani na wenye matatizo ya kisukari, pressure na wenye kupooza. Lakini vile vile wana bidhaa nzuri sana zinazosaidia watu wenye uzito mkubwa, wenye vitambi na minyama uzembe. Pia wana bidhaa zinazotumiwa kila siku na watu mbalimbali kama dawa za meno zinazoboresha afya ya kinywa, sabuni nzuri za kuogea zinazoboresha afya ya ngozi yako na kukufanya kuwa na muonekano mzuri. Pia wana mashine ndogo za uchujaji maji zinazotengenezwa kitaalamu zaidi na zenye uwezo mkubwa wa kuchuja maji na kuondoa wadudu wote hatari wanaosababisha magonjwa mbalimbali kwenye maji. Wana bidhaa lishe nzuri sana za watoto zenye virutubisho na madini mbalimbali zinazosaidia ukuaji mzuri na afya bora kwa watoto. Kwa kifupi, BF Suma wanatengeneza bidhaa bora za kipekee zinazopendwa kutumiwa na watu wengi sana duniani. BF Suma imeamua kutumia mfumo huu mzuri wa biashara kwa kutumia bajeti yake ya kufanya matangazo kukulipa wewe kwa kutumia na kuwashirikisha wengine kutumia bidhaa zao. Ndani ya mfumo huu kuna njia tatu za wewe kuweza kutengeneza pesa. Njia ya kwanza, utaingiza pesa kwa kila bidhaa itakayonunuliwa na watu uliowashirikisha. Fikiria namna utakavyoweza kuwasaidia watu wote wenye changamoto mbalimbali za kiafya wanaokuzunguka. Njia ya pili, utaingiza pesa kwa kila bidhaa zitakazokuwa zikinunuliwa na watu utakaowashirikisha
zaidi fursa nzuri ya biashara. Ebu fikiria jinsi utakavyoweza kuwasaidia wale marafiki zako ambao nao wangependa kumiliki biashara zao na kujitengenezea kipato kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Kitu kizuri, hii haiishii hapo. Hata na hao pia watakapoamua kuwashirikisha marafiki zao, bado utaendelea kulipwa kwa kila bidhaa zitakazokuwa zikiendelea kununuliwa. Na hapa ndipo utakapokuwa ukiingiza kipato endelevu kisichokuwa na mwisho kitakachokupa uhuru wa muda na fedha. Njia ya tatu, utapokea tuzo mbalimbali kutoka kwenye kampuni kila mwaka kutokana na utendaji kazi wako kwenye biashara. Kampuni itakupatia gari lenye thamani ya shilingi milioni 28 mpaka 57. Pia kampuni itakugharamia safari ya kwenda mapumziko ya nje ya nchi kama Dubai au Marekani. Pia utalipwa bima ya afya, na kila baada ya miaka mitatu kampuni hutoa zawadi ya nyumba kwa mawakala waliokidhi vigezo. Ukiamua leo hii kuijenga hii biashara kwa dhati kabisa, baada ya muda mfupi sana unajikuta unatengeneza mtandao mkubwa sana wa watu wanaotumia na wanaoshirikisha wengine kutumia bidhaa hizi, na kujikuta ukiingiza pesa nyingi zitakazoboresha maisha yako. Kitu kizuri zaidi, ukiendelea kuijenga hii biashara na kuwa kubwa zaidi, na kuhakikishia itakuwa ni moja ya biashara itakayokuwa inakulipa pesa nyingi sana. Sikiliza, sikufahamu na wala sijui kama hii fursa ni kwa ajili yako, ila ninachokijua tu inalipa. Binafsi imenisaidia na watu wengi mewakomboa kiuchumi. Kama unahitaji kufanya mabadiliko ya haraka kwenye maisha yako, hautakiwi kuiacha hii fursa ipite. Ni mfumo ambao kila mtu amekuwa akiufanya bila kulipwa. Kitu kizuri, unaweza leo kufanya maamuzi ya kutumia huu mfumo wa kufanya vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kutengeneza pesa. Kwa hiyo, maamuzi yanabaki kwako. Kuendelea kufanya ulichokuwa unakifanya bila kulipwa, au kuitumia hiyo kama fursa ya kujiingizia kipato na kuanza kulipwa kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya muda mrefu, na kuboresha maisha yako. Kunufaika na biashara hii ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kujiunga kwenye huu mfumo wa biashara wa BF Suma kwa gharama ya shilingi 1046 tu. Itakayokusaidia kujaza fomu ya ubia na kampuni, kupata kitambulisho kitakachokutambulisha kwenye hii biashara, kupata kitabu chenye peji 144 kinachokupa mwongozo wa biashara kinachoelezea kwa undani kuhusu kampuni na bidhaa zake zote, namna utakavyokuwa ukilipwa kwa kushirikisha watu kutumia hizi bidhaa, na namna utakavyokuwa ukipata faida, na namna utakavyokuwa ukipata faida nyingine zote kutoka kwenye kampuni, zikiwemo magari, safari na nyumba. Utapewa beji ya kuvaa itakayokutambulisha kuwa mwanachama wa BF Suma. Pia utapewa bidhaa kidogo za kutumia na kuwashirikisha unaowapenda, ili tu kuonja ladha ya bidhaa bora zinazotengenezwa na BF Suma. Mwisho utapatiwa mtaalamu atakayekusaidia hatua kwa hatua namna gani utakavyoanza kufanya hii biashara. Atakushika mkono na kukusaidia namna sahihi ya kuifanya hii biashara mpaka uone matokeo unayoyataka. Kama utapenda kuitumia fursa hii kujiingizia kipato na kuboresha maisha yako, endelea hatua inayofuata.